Kupitia njia ya kwanza niliweza kutengeneza 400,000 kwa wiki. Kupitia njia ya pili niliweza kutengeneza 630,000 kwa wiki. Kupitia njia ya tatu niliweza kutengeneza 220,000 kwa wiki. Na kupitia njia ya 4 ninatengeneza karibia zaidi ya 50,000 karibia kila wiki mpaka leo. Kupitia njia ya 5 niliweza kutengeneza 12,500 kwa wiki. Kupitia njia ya 6 niliweza kutengeneza 300,000 kwa wiki. Kupitia njia ya 7 bado sijaanza kutengeneza, lakini naamini hivi karibuni nitaanza kutengeneza pesa. Nataka kujua nilifanya nini? Bonyeza button ya subscribe hapo chini, lakini pia usisahau kulike video hii. Hello, karibu katika channel yangu. Kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Wanted Life Marketing, usisahau kulike video hii, kubonyeza button ya subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza hicho kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kupata video mpya kila nikizi-upload kwenye channel hii. Katika video hii nitaenda kuongelea njia 7 za kutengeneza pesa mtandaoni bila mtaji wowote. Njia ya kwanza, kuuza bidhaa. Kuuza bidhaa, unaweza kuuza bidhaa zako. By the way, kuuza bidhaa zako ina costi mtaji, lakini mimi lengo langu silengi hapo, ila nitalenga njia nyingine ambazo nitakuelezea. Kwenye kuuza bidhaa ni kwamba unaiposti bidhaa yako either WhatsApp, Facebook, Instagram, kama ambavyo ni mazoea yetu. Kila siku tunaona watu wanaposti bidhaa mitandaoni ili kutafuta wateja, na mwisho siku wanauza zile bidhaa zao. Hiyo ndio njia ya kuuza bidhaa. Lakini njia ya pili kwenye hicho kipengele cha kwanza tunasema uwinga. Uwinga ni kama vile ambavyo wanafanya watu Kariakoo. Uwinga ni kwamba unakuwa hauna mtaji wote, unakuwa hauna duka lolote, wewe unakuwa una maarifa tu ya kuuza mtandaoni. Kwa hiyo unaenda kwenye duka la mtu fulani, unapiga picha zile bidhaa, ukishapiga picha zile bidhaa unaposti mtandaoni. Chukulie mfano bidhaa inauzwa shilingi 20,000. Wewe ukiposti mtandaoni unauza shilingi 25,000. Maana yake ile bidhaa ikiuzika unaenda kuchukua pale dukani, wewe unapata faida ya shilingi ngapi? Unapata faida ya shilingi 5,000. Lakini pia inaweza isiwe hivyo. Unaweza ukaenda na mwenye duka kaongea kwamba bwana, mimi na maarifa ya kuuza mtandaoni, lakini nahitaji kuuza bidhaa hii hapa, na interest na bidhaa hii hapa. Kwa hiyo mnaweza mpangana na mwenye duka kwamba bwana, katika bidhaa hii hapa, bidhaa labda X, wewe ukiuza unapata faida shilingi ngapi? Unapata faida shilingi 10,000. Unaonaje mimi nikutafutia wateja tugawane faida? Na tunaweza kukubaliana, labda mwenye mali kwenye ile 10,000 akapata shilingi 7,000, na wewe ambao unauza ukapata shilingi 3,000. Kwa hiyo kama yeye dukani kwake anauza bidhaa kwa shilingi 20,000, anapata faida 10,000, na wewe unaamua mtandaoni uuze kwa shilingi 20,000 ile na kupata faida shilingi 10,000. Lakini kipengele cha tatu kwenye kuuza bidhaa, unaweza ukaanza biashara ya kuagiza bidhaa nje ya nchi. Kuna option nyingi. Unaweza ukaagiza Uturuki, unaweza ukaagiza China, unaweza ukaagiza Dubai. Na katika hizi nchi bidhaa zao ziko bei ndogo sana. Mfano kama mimi bidhaa zangu naagiza Dubai. Na wewe ukihitaji kwanza kuagiza Dubai, wasiliana na mimi kwenye namba zinazoonekana kwenye screen yako, au fungua kwenye description hapo, utaiona link inayokuleta WhatsApp moja kwa moja. Na hii ndio njia ambayo mimi nilitumia, iliweza kunisaidia kuingiza 400,000 kwenye wiki ya kwanza tu, na sikuwa na mtaji wote. Kitu nilichofanya baada ya kuwa na connection na watu wa Dubai, bidhaa zao walinitumia kwenye WhatsApp yangu. Waliponitumia kwenye WhatsApp yangu ni bidhaa za computer, laptop. Kwa hiyo nikaziposti zile laptop, na kutokana kwamba bei ilikuwa imechangamka, watu wakazihitaji, nikamwambia watume hela na bidhaa zao tunaziagiza zitafika hapa Tanzania baada ya siku 4, 5 hadi 7. Wakatuma hela, nikaagiza zile bidhaa kwa hela yao wenyewe. Zile bidhaa zilipofika nikawapelekea wahusika, na kwenye kila laptop niliweza kupata faida ya 100,000. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza nilichukua laptop 4, nilipata oda ya laptop 4. Kwa hiyo nikaanza kutengeneza shilingi ngapi? 400,000 kwenye wiki ya kwanza. Kwa hiyo kuuza bidhaa kuna njia nyingi sana. Unaweza kuuza bidhaa kama bidhaa inayoshikika, lakini pia unaweza kaamua uuze pengine nini? Uuze huduma.
Kwa hiyo hiyo ndio njia ya kwanza ya kutengeneza pesa mtandaoni. Unauza bidhaa. Kama haufahamu jinsi ya kuuza bidhaa, wasiliana na mimi kuna link ipo hapo chini au kwenye namba zinazoonekana kwenye screen yako. Ina mafunzo maalum ambayo yatakufundisha jinsi gani unaweza ukauza mtandaoni. Njia ya pili ya kutengeneza pesa mtandaoni tunasema ni online course. Kwa lugha nyingine unaweza kusema madarasa ya kimtandao. Madarasa ya kimtandao ni madarasa ambayo mimi binafsi alinipatia karibia 630 kwa wiki ya kwanza. 630 kwa sababu nilikuwa nimeandaa mafunzo ya online mbalimbali. Nilirekodi video zangu za kufundisha jinsi ya kufanya sponsored ads mtandaoni, nikarekodi video zangu, nikafundisha jinsi ya kutengeneza matangazo ya video, nikarekodi video zangu, nikafundisha jinsi ya kufanya graphic design kwa kutumia simu. Na mwisho wa siku nilivyofanya hivyo vitu, nikarusha tangazo mtandaoni. Basi nikiwa nimelala tu kitandani na post tu vile video kwenye magrupu ya WhatsApp kwa wanafunzi ambao walikuwa wamenilipa pesa. Kwa hiyo jumlisha gharama zote wiki ya kwanza tu niliweza kutengeneza karibia 630. Kwa hiyo kwa wewe hapo unaweza ukaamua kitu chochote kile ambacho unakifahamu au kitu chochote kile ambacho unakijua, unaweza ukaamua kugeuza kuwa pesa. Kivipi? Unakitengenezea course, unakipackage, either kinaweza kuwa katika maneno text za kawaida au katika video au katika PDF format, ukakiuza kile kitu kama bidhaa. Ni kitu ambacho hakishikiki. Unajua kupika keki, andaa darasa la kupika keki. Jitangaze mtandaoni, utapata wateja utakaohitaji kujifunza kupika keki na watakulipa hela. Unajua kutengeneza ubuyu, andaa darasa. Unajua kushona nguo, andaa video tutorial elezea nguo hii ukishona hivi, unaipinda hivi, unafanya hivi. Unajua kuagiza bidhaa China, andaa darasa. Unajua kuimba, fundisha wengine kuimba, andaa darasa. Kama mtu anahitaji kujifunza, darasa lipo, utalipia labda pengine shilingi 10,000 au 20,000 na kadhalika. Unajua kufanya graphic design, andaa darasa. Unajua sijui kutengeneza nini, yani chochote ambacho unakifahamu mwingine akifahamu. Unajua kusuka, unajua sijui kupaka rangi kucha, unajua kufanya kushauri, wewe andaa darasa. Watu hapo mtandaoni, watu wengi wana matatizo kila siku, wanaohitaji hivyo vitu. Watu hao kaandaa darasa watakulipa tu. Kikubwa principle ni ile, ujue kuuza. Kama hujui kuuza, wasiliana na mimi nikufundishe jinsi gani unaweza kuuza mtandaoni. Njia ya tatu ya kutengeneza pesa mtandaoni, andika ebooks. Nikisema ebooks ni vitabu nakala tete, vile vitabu vya mtandaoni ambavyo unakuwa umeandika maudhui yako mbalimbali na kuviuza mtandaoni. Utumii gharama kusema kwamba wewe ndio ukaprinti, hapana. Wewe viandike, viuze mtandaoni, kuna watu wanaohitaji. Mfano mimi binafsi kupitia ebooks tu wiki ya kwanza niliweza kuuza karibia 220,000. Nakumbuka ebooks zangu za kwanza niliandika vitabu viwili. Kitabu cha kwanza kinaitwa WhatsApp marketing, kingine cha jinsi ya kupata watazamaji wengi. Waweze kusave namba yako, namba zaidi ya 500 kila siku kupitia WhatsApp. Katika nilivyouza baada ya kuuza vitabu hivi viwili, kanifungua akili kwamba kumbe inawezekana kufanya hiki kitu, kwa sababu sikutumia gharama zote zile kuandika kile kitabu, zaidi tu ya kukipangilia labda, na kazi ikawa imefanyaje? Kazi ikawa imeisha. Kwa hiyo na wewe chochote ambacho unaamini unakifahamu, unaweza kaandika kitabu. Hapa jinsi ya kuepukana na magonjwa fulani, jinsi ya kufanya hivi, jinsi ya kufanya vile, jinsi ya kufanya hivi. Kwa siku kile kitabu unakiuza. Unaweza kaa kina peji 10, 20, 30. Vyote vile una utaalamu kuhusu kitu fulani, kiandike katika maandishi. Una utaalamu kuhusu mapenzi, andika kwenye maandishi. Una utaalamu kuhusu kutengeneza kitu fulani, andika kwenye maandishi. Ukiandika kwenye maandishi utapata wateja wa kununua tu. Njia ya 4 ya kutengeneza pesa mtandaoni tunasema ni YouTube. Hakikisha umefungua YouTube channel kwa sababu hii itakuingizia kipato endelevu. Kwenye YouTube, kwanza njia ya kwanza ambayo unaweza kulipwa ni wenyewe YouTube baada kufikisha vile vigezo subscribers 1000 na masaa watazamaji 4000 ndani ya miezi 12. Lakini njia ya pili, unaweza kutangaza bidhaa zako mbalimbali kupitia links kwenye description kule kwenye YouTube, au ka display taarifa za kitu unachokiuza kwenye video zenyewe za YouTube. Hii tumelana mpaka hapo. Lakini njia ya tatu hapo unaweza ukafanya brand sponsorship. Yaani unaenda kwenye kampuni fulani ukaambia kwamba jamani, mimi kwenye video zangu kila siku zinapata watazamaji zaidi ya 1000. Kwa hiyo nahitaji nitangaze na nyinyi. Labda je, kwa mwezi mmoja mtanilipa shilingi ngapi? Kwa hiyo jinsi unapokuwa unatengeneza video zako
una edit yale matangazo, unaunganisha mle ndani, na mwisho siku unatengeneza pesa yako nzuri tu. Kikubwa kwenye YouTube ni ufahamu jinsi gani ya kutengeneza videos simple tu. Sio lazima utumie nyingine kompyuta, hapana. Unaweza kama tuna smartphone yako, ufahamu jinsi ya kutengeneza video, lakini pia ufahamu jinsi ya kuedit video, lakini pia ufahamu jinsi ya kuuza, kwa sababu unaweza kutengeneza video YouTube, mwisho siku zisipate watazamaji, utakuwa umefanya kazi sana bure. Njia tena kutengeneza pesa ni affiliate marketing. Affiliate marketing ni kwamba unauza bidhaa ya mtu fulani, aidha kwa mfumo wa linki au kuitangaza bidhaa kama yenyewe, na ile bidhaa ikishakuwa imeuzika, wewe unapata commission ya asilimia fulani. Kwa hiyo kwenye affiliate marketing, mwenyewe pia ninafanya affiliate marketing. Hapo kwa wiki ya kwanza sikupata kipato kikubwa sana, na kama mnavyoona ninaamini na affiliate vitabu. Ukifungua kwenye linki utaweza kuona vitabu ambavyo ninafanyia affiliate marketing. Kwa fafanuzi zaidi unaweza ukachat na mimi WhatsApp, nikakupa ABCs na wewe ukajua kwamba kumbe ndio inafanyika hivi. Sawa? Kwa hiyo mimi affiliate marketing ndio ninavyoifanya. Sijawahi kuposti Insta wala Facebook wala WhatsApp, ila ninaweka link huko kwenye video za YouTube, na mwisho wa siku napata wateja ambao wananunua hivyo vitabu, basi natengeneza pesa mtandaoni. Njia sita ambayo unaweza kuitumia ili uweze kutengeneza pesa mtandaoni, tunasema uza huduma au toa huduma. Huduma zipo nyingi sana. Kwa hiyo huduma yote ambayo unahisi pengine watu wanahitaji nayo wanaweza kulipia, inaweza kama pengine ushauri, itoe huduma, utafanyaje? Utapata pesa. Unaweza kawa unajua kufanya graphic design, ukajitangaza kama jamani, mimi natengeneza labda pengine poster kwa shilingi 10,000 au 15,000, natengeneza logo, vitu kama hivyo. Natengeneza matangazo. Kwa mfano mimi natoa tu pia huduma ya kutengeneza matangazo ya videos. Inaniingizia pesa nyingi sana. Kwa hiyo na wewe ni kitu ambacho unaweza kama ujifunze kikaanza kukuingizia pesa. Ni vitu ambavyo mtu unafanya havina mtaji wote, unajifunza tu mtandaoni na kisha unaanza kuvipractice. Lakini pia huduma nyingine ambayo unaweza kaitoa hata na matatizo mbalimbali kwenye akaunti zao, unaweza kutoa huduma ya kufungulia account zilizofungwa, account za mitandao mbalimbali zilizofungwa kama ambavyo natoa mimi. Unaweza kutoa huduma mbalimbali, ushauri pengine kuhusu ugonjwa fulani. Unaweza kutoa huduma mbalimbali, ushauri labda kwenye mambo ya mavazi, mambo ya fashion, mambo ya craft, ushauri kwenye mambo ya magari, vitu vingi sana ambavyo unaweza kuvifanya. Ushauri kwenye mambo ya simu na kadhalika. Natoa huduma, ukishatoa huduma mwisho siku ile huduma unayouza na unageuza kuwa pesa. Then wapo watakaoinunua, unatengeneza pesa. Na kupitia njia kutoa huduma au kuuza huduma, kwa mfano vitu ambavyo nimejelezana vifanya mimi, kutengeneza matangazo, kufungua akaunti zilizofungwa, sijui kufanya nini. Kwa mara ya kwanza nimeanza hii service au kwa mara ya kwanza nimeanza kuuza huduma, ilinifanikisha kutengeneza 300,000 ndani ya wiki moja tu. Kwa hiyo na wewe unaweza kaamua uanze leo, na mwisho siku ukatengeneza pesa mtandaoni. Njia 7 ya kutengeneza pesa mtandaoni, tunasema jiunge kwenye platform za affiliate. Jiunge kwenye platform za freelancing. Nisema platform za freelancing, kuna Fiverr, kuna Upwork, kuna wataalamu wanafanya hivyo vitu na wanapata pesa ndefu sana. Japo of course mimi bado sijaanza kujihusisha nayo, lakini na mimi nikijihusisha nayo nitatengeneza pesa ndefu. Kwa mtu ambaye anahitaji ufafanuzi zaidi jinsi gani hizi platform zinafanya kazi, anaweza kuwasiliana na mimi kwenye namba zinazoonekana kwenye screen yako hapo, nikamuunganisha na watu ambao wanafanya hizo biashara mtandaoni. Hizo ni kwa uchache tu, ila nikisema nitajia hapa jinsi gani unaweza kutengeneza pesa mtandaoni, kuna njia nyingi sana. Kuna mambo ya Bitcoin, kuna mambo ya forex, kuna mambo ya network marketing na mambo mengine. Ila mimi nimekutajia njia nyepesi sana ambazo wewe mwenyewe unaweza kujifunza au ukamtafuta mtu akufundishe, akuongoze kwa gharama ndogo kabisa, na mwisho wa siku unaweza ukaanza kutumia hizo njia ukatengeneza pesa mtandaoni. Pata picha umetumia njia zote au unafanya njia zote. Mfano mimi hapa nafanya kuuza bidhaa, ninauza online course ninazo, ebooks nimeandika, YouTube ndio kama hivi, affiliate ninafanya, huduma ninatoa. Sasa pata picha kwa wiki nzima. Unadhani nitalalamika njaa? Naingiza pesa nyingi sana. Kwa hiyo na wewe jifunze. Kitu kikubwa kwenye hizi njia, kitu kikubwa kilichobeba kwenye hizi njia, kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza, utagundua kabisa kwamba kila kitu kinahitaji kwanza uwe na elimu sahihi ya kufanya hicho kitu. Lakini kitu cha pili, kinahitaji
uwe una wateja. Unaweza ukajua kufanya hivyo vitu, ukajua kutengeneza logo, ukajua kutengeneza matangazo ya video, lakini usijue jinsi ya kupata wateja. Na njia pekee ambayo itakufanya uweze kupata wateja mtandaoni, jifunze kitu fulani tunakiita sponsored ads. Kama mpaka leo unatazama hii video hujui sponsored ads, nikupe pole, kwa sababu kuna videos za utangulizi nyingi sana nimezielezea kwenye channel yangu hii. Link nimewekea kwenye description hapo zikielezea hicho kitu ni nini. Lakini pia nina kozi maalum ambayo ina video karibia 44 ikieleza jinsi gani mtu anaweza kufanya sponsored ads kwenye mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram, lakini pia jinsi gani unaweza kutatua matatizo mbalimbali ikitokea akaunti zako zimefungwa au akaunti za wateja wako zimefungwa. Ukiwa na maarifa sahihi ya kufanya chochote kile nilichokutajia hapo, na ukiwa una uwezo wa kupata wateja mtandaoni kwa geuza wale watu usiowafahamu ili wale wateja wako wakupatie pesa, basi unaweza kaamua ujikite na njia yoyote ile na utatengeneza pesa. Hizi ni njia rahisi, mno. Ukisema hangaike na njia nyingine itakutumia muda, itakupotezea pesa, kwa sababu njia nyingine ni kama za kubahatisha, yani njia nyingine zinakuwa hazina uhakika. Njia zote hizi hapa unadili na watu ndio kukupa pesa. Nadhani kwa ufupi tumeelewana na naamini umepata kitu. Basi ili uendelee kujifunza zaidi na video nyingine za staili kama hii, usisahau kulike video hii, kubonyeza button na subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata video zangu mpya nitakapokuwa nazi upload kwenye channel hii. Asante.